na Wakenya kwa jumla kuhusu jambo la ishu ya madaktari ambayo ilianza mnamo mwezi Juni, na kutoka wakati huo tumekuwa kotini tukijaribu kupata suluhisho ya jambo hili, na bado mpaka sasa hatujaweza kupata suluhisho, na bado wale madaktari ambao serikali ya Laikipia ilipiga kalamu bado wako nje, na wakazi wa Laikipia pia hawapati ile huduma ambao wanastahili kupata. Na leo hii mimi ningeweza tu kutoa mwito kwa governor wa Laikipia na kusema kuwa hata vita vikuu duniani vilikuwa na mwanzo na vilikuwa na mwisho. Na imaanishi kuwa kama mmezozana, hakuna siku mtasikizana. Na ningependa kumsihi kuwa sisi bado tuko tayari na madaktari wako tayari kufanya kazi. Wakazi wa Laikipia wanaumia, na tungependa kumwomba aweze kufikiria jambo lile ambalo liliweza kuanza, na tuweze kukaa chini tujadiliane na tuweze kumaliza jambo hili ili wakazi wa Laikipia waweze kupata ile huduma wa afya ambao wanastahili kupata. Hayo tu.